Alex Makoko, afithori rugamia ruhonge rwa kuramata mititu KFS, auyete mititu ile ili na miti ya kimerera, arimi matikoheo rutha rwa kurima kuo, itemini lia kuligiriria tulianeme, na ahuri a biashara kuya mweke yoshi kugetha miti ile ya mikuru. Sehemu ambayo tunaweka mambo ya kupanda miti ya harvesting ni sehemu ndogo sana ambaye almost 4% ya msitu. Na hiyo ni sehemu ambayo tunaweka ili tuweze kuhifadhi msitu ya kienyeji ili watu wananchi wasiende kutafuta mbao kwenye msitu ya kienyeji ili wapate mbao katika sehemu ile ambayo tunaita plantation forest areas. Tumeona in other places watu wanaenda kukilia msitu ati wapande miti. Iko acha gani tukate miti ndio tupande miti. Tafadhali foresters, take in charge. Hata kama kuna mashamba ni nyinyi mtateki mjaji, mkutane na CFS na muone sehemu inataigana. Akinyeria kuga ikundi iria ciongete iri na mweke mwega wa kuramata miti mitituini ino na uguo niyo mekuheo mweke wa mbere mubango-ini uyu. Arimi megwitikiria gukorwo makirima mutituini kwa ihinda ria miaka itatu na wona miti ya gwatana ya raiha makarutururwo. Pelis ni mpango ambao unahusisha wananchi lakini tu wale wa CFA. CFA ndio wanakubaliwa kuhusika na mambo ya pelis na pia wanawafanyia tu mambo ya pelis kwa sehemu ya plantation establishment areas. Yaani sehemu ya kupanda miti ya kiulaya ambayo ni miti ambayo inapandwa kwa sababu ya kuvuna. Ombi letu sisi kama hawa wananchi ambao wanategemea msitu na mle mashambani, tuna hii kazi ambayo tunataka tukuze miti, tuweze kuboresha mashamba yetu na pia upande wa msitu. Maafitha haya, mali itie mali motitu ine walali ya kilaiki pia ya idhuero, hidi ya kurugulio kwa mufago wa miaketa anoya uramati wa miti unyitanilini na kikudiki ya lali ya CFA. Uhadi wa miti ni mihango mwigi urathi gatuo gwikirira itemini lia kungithania na mugaruruku ma riera na unyihu wa irio fururini. Tuko na miti zaidi ya milioni 60 ya kupanda katika nchi nzima na kila mwananchi anahimizwa kujitokeza kupanda miti katika mashule, kutoka mashamba yao, katika sehemu ya msitu na sehemu nyingine yoyote ambaye mtaelezwa. Kichunga msitu pia itatusaidia katika kilimo. Pia hapa kuna maji mengi natoka hapa, tusipochunga msitu hizo chemichemi za maji zitakauka na itachangia mambo ya ukame siku zijazo. Gifotra Inoro TV kumarariak, woko ni kauntini ya Laikipia jitaguo Peter Mwangi.